Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chako cha Adenshid. Mimi naitwa Fatma Yakub. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo, kwa sababu haingekuwa yeye hatungekuwa hapa. Na leo tutakuwa tunazungumzia tofauti kati ya benki ya Kiislamu na benki ambazo si za Kiislamu. Sio watu wengi wanajua tofauti ya kati ya hizi benki mbili. Ndio maana Waislamu wengi hawajui kwamba kuna hizi benki. Wanafikiria pengine haiko sehemu moja tu. Lakini hawajui kwamba benki hizi pia ziko ndani ya zile benki ambazo sio benki za Kiislamu. Na kabla tuingie katika maongezi haya kuhusu benki ya Kiislamu na benki ambayo si ya Kiislamu, tofauti zao, kwanza nitakupa habari ambayo ni hizi. Mamia warejeshwa nyumbani katika ubadilishanaji wa wafungwa nchini Yemen. Wafungwa hao walikuwa, kuna wafungwa wanajeshi ambao wanaenda vita kila mara na waasi hao wa Houthi, na wale waasi wa Yemen walikuwa wameshikwa, na hizi kundi mbili walipatana katika maongezi ya patanisho nchini Uswisi, ambao walizungumza, na katika ile maongezi ilipelekea pande zote mbili kuachilia wale wafungwa ambao walirudi nyumbani na kutana na jamaa zao. Tukienda katika nchini Toronto, kuna msikiti pale ambao ulifungwa Jumanne. Msikiti hili ulifungwa kutokana na vitisho ambao watu walikuwa wanaongea, wanataka kupeleka ile vita msikitini na kwa Waislamu wa pale. Hii inatukumbusha kisa ambacho ilitokea hapo Christchurch, ambao ilipelekea watu 51 ambao waliuawa wakati huo. Tukimalizia ni kwamba Beijing kupinga marufuku hija za kibinafsi Mecca kwa Waislamu wa China. Waislamu wa pale wanaonekana ni kwamba ni watu ambao wameishi katika mazingira ambayo inadhoofisha sana, kwa sababu yale yaliyotokea. Sasa serikali ya nchi hiyo imepinga Waislamu kuenda hija nchini Mecca. Ni hatu andalia kwa sasa, na sasa tuingia katika mada yetu ya leo. Katika mada yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia tofauti kati ya benki ya Kiislamu na benki ambayo si ya Kiislamu. Na tunaye mgeni wetu wa leo ambaye atatueleza ni nani na anatoka pande za wapi na anafanya nini. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Khalid Aman. Mimi ni mhadhiri wa chuo kikuu, na leo nimefurahishwa kujiunga nanyi ili kuweza kujadili tofauti kati ya benki ya Kiislamu na ile isiyokuwa ya Kiislamu. Asante. Sasa ningependa, karibu sana katika kipindi yetu na tumefurahi kuwa nawe siku ya leo. Asante. Sasa tofauti kati hizi benki mbili ni nini, kwa sababu sio watu wengi wanajua kwamba kuna benki za Kiislamu? Tofauti kati ya benki ya Kiislamu na ile isiyokuwa ya Kiislamu ni kuwa ya Kiislamu yanafanya kazi kulingana na sheria ya Kiislamu. Na sheria ya Kiislamu kwa ufupi, kulingana na kazi hiyo, ni kuwa hawatozi riba, na biashara ambayo kwamba wao wanaweza kudhamini au kuweza kupatia hela ili waweze kufanya kazi hizo, lazima ziambatane na sheria za Kiislamu. Pili, kuna issue ambayo kwamba ni ya kugawanya baina ya faida na hasara kati ya yule mtu ambaye kwamba ni mteja wa benki na benki. Kwa hiyo tofauti kubwa hapa ni kuwa ya Kiislamu haitozi riba, na ile ambayo kwamba sio ya Kiislamu inatoza riba. Pili ni kuwa biashara ambayo kwamba yanafanywa katika benki ya Kiislamu ni yale biashara ambayo kwamba inakubalika kisheria na kusudia kulingana na sheria ya Kiislamu. Mfano, hairuhusiwi Muislamu kuuza labda tuseme au kujihusisha na biashara kama vile ya pombe, nguruwe na kadhalika. Kwa hiyo ikiwa una biashara yako unataka kutafuta mtaji, basi benki la Kiislamu hatakubalia kwa sababu ya hiyo. Alafu tatu, kuwa hairuhusiwi ama inakubalika kuwa baina ya benki na yule ambao kwamba ni mteja wa benki wataweza kugawanya baina ya hasara na faida katika baadhi ya huduma zao. Na hizi benki mbili umesema kwamba ni benki ambayo haina riba. Na kama haina riba, inakuwa benki hii inafanyaje biashara? Kwa sababu mnasema benki ya Kiislamu haina ile maneno ya kutengeneza interest.
Ndiyo. Swali zuri. Ni vizuri kuelewa kuwa mwanabiashara yote yule akiwemo ama wakiwemo benki zote ziko pale nje kufanya biashara na wote wanatarajia kufaidika kwa njia moja au nyingine. Benki zisizokuwa za Kiislamu kawaida wao hutoza watu riba. Kwa maana ya kuwa watakupa hela kama mkopo vile, tuseme mtu anakuja kutafuta mkopo wa 20,000. Ataambiwa utarejesha 20 na ziada. Ile ziada inakuwa ni riba. Tofauti na benki ya Kiislamu. Benki ya Kiislamu mtu akija akitaka biashara mfano au anataka kununua gari, inabidi benki ya Kiislamu iende inunue ile gari kisha imuuzie. Kwa maana ya kuwa faida yao ni kuwa wamenunua gari, wakauza gari kwa faida. Kwa maana ya kuwa sio riba. Riba inatokana na wewe kupeana pesa ili upate faida kwa pesa ile ile. Lakini huku ni biashara inayofanyika. Kuwa mimi nitakuuzia gari, nitakuuzia bodaboda, nitakuuzia bidhaa fulani kisha nitaweka faida yangu juu yake. Hilo ndio tofauti. Lakini kwa pale ambapo unasema benki ya Kiislamu inatengeneza faida, pale ambapo wanachukua zile hela ambazo zimehifadhiwa katika benki ya Kiislamu, wanaenda pengine wanaziekesha katika biashara fulani, alafu pale ile profit ndio wanapata ndio wanachukua hao. Sasa uone kwamba kama ni mtu ambaye alikuwa ameka zile pesa katika benki hiyo, ni pesa zake zilizotumika kutengeneza ile profit. Uone kwamba kwa Kiislamu ile pesa bado ni ya huyu mtu ambaye amewekeza pesa katika benki yenu haifai. Hauone kwamba bado inaangukia riba? Haianguki, kwa sababu ukija kwenye benki la Kiislamu kwanza, ukiweka hela zako, utarajii kupata riba. Utarajii kupata ongezeko aina yoyote ile. Inamaanisha wewe umekopa benki. Benki kama benki itachukua zile hela iende iwekeze. Hilo ni moja. Pili, unaweza kupeana pesa zako mkakubaliana na benki kuwa nenda ufanye kazi kama benki, ukipata faida tutagawana. Mimi kama mteja nilioweka pesa zangu pale na wewe kama vile mfanye biashara. Ndiyo. Na hii benki ya Kiislamu inawakubalia kweli watu wengine kuweka pesa zao pale? Kwa sababu sio watu wengi wanajua, chengo wanaogopa anasema kwamba ile benki ni ya Waislamu peke yake, sisi hatuwezi. Benki ya Kiislamu kwa ufupi sio benki ya Waislamu peke yao. Na kumbuka katika kusoma somo kwangu ni kuwa hata hizi dini zingine mfano kama vile Ukristo, Uyahudi na Uhindu umekemea riba. Kwa hiyo uko wazi kwa mtu yote yule, uwe Muislamu usiwe Muislamu, unakaribishwa katika hii benki ambayo kwamba hazilipi wala hazipokei riba. Na au ambao ni tuseme kama mtu anataka kuchukua ile mkopo katika benki zenu, anafaa kufanya nini ili apate ile mkopo? Utaratibu wa kutaka labda kusaidiwa kwa biashara au kutaka kununua nyumba au kutaka kununua chochote kile ni kama utaratibu wa benki zozote zile. Kumbuka benki ya Kiislamu hapa Kenya umeruhusiwa kufanya katika misingi ya kisheria ya nchi na sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo utajitambulisha, useme wewe ni nani, unataka kufanya nini, na benki itaangalia uwezo wako kama kweli unaweza kulipa hiyo mkopo ama hauwezi. Lakini hatuhitaji, hatusemi kama vile mkopo. Tunasema kuwa tunakupatia uwezo waweze kuweza kununua bidhaa unayotaka wewe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata kama hauhifadhi pesa zako katika zile benki za Kiislamu bado unaweza kupata ile mkopo? Sio vile. Nafikiri moja ya sheria katika benki zozote zile ni kuwa lazima uwe mteja wa ile banki. Ukishakuwa mteja basi ina maana kuwa washakujua wewe ni nani, unafanya biashara gani na uwezo wako wa kuweza kupewa mkopo. Ndio. Na sasa katika ile kupatiana mkopo, kuna rules gani ambazo ina guide hiyo kupatiana mkopo? Nilivyosema kuwa benki la Kiislamu halipeani mkopo kwa maana ya mkopo. Mkopo ni loan ni upande wa conventional bank. Banki isiyokuwa za Kiislamu ndio tunasema mkopo. Kiislamu haipatiani kabisa. Haina mkopo kwa maana ya mkopo. Kwa maana, kwa sababu mkopo ni kuwa nikikupatia 10,000 nitahitaji kitu na ziada juu yake. Kwa hivyo sasa nyinyi mnafanya tu kuziweka zile pesa lakini hakuna mkopo? Tunapeana lakini hatusemi mkopo. Kwa sababu mkopo ina maana nitatarajia ziada ya ile. Mkopo ndio atakupatia mkopo lakini bila riba juu yake. Sasa ile kupatiana ile pesa mnaita vipi? Ni mkopo ndio lakini bila riba. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nikienda pale nichukue tuseme ile mkopo ya tuseme 20,000. Nikirudisha nafaa kurudisha ipatie 20,000. Benki ya Kiislamu haitakupatia hela ili uende ununue unachokitaka. Itakununulia wewe. Ndio tofauti hapa.
benki ya Kiislamu itakununulia kama ni nyumba, itanunua nyumba kisha ikuuzie. Kwa hiyo sio mkopo kwa maana ya mkopo. Kwa hiyo sasa pale napokuja kwenu naambia nataka nyumba, mkanijengea nyumba. Sasa kwa hiyo mimi nafaa niwalipe pesa mlizogharamia kujenga ile nyumba? Bila shaka, na faida juu yake. Hiyo faida juu yake wewe ni kwamba haina tofauti na zile banki zingine ambazo za Kiislamu, kwa sababu tofauti ni kubwa. Wanaitisha faida juu yake. Lakini tofauti yao na ya Kiislamu ni kwamba wao hawakufanyia ile ambayo unataka unayotaka kufanyia na ile pesa. Hapa sasa tofauti ni kuwa nikikupa pesa nilivyotangulia kusema, nikikupatia pesa nikahitaji pesa ziada, ndio riba. Lakini ikiwa nitakuuzia shati, nikaweka bei yangu juu, faida yangu juu, lile linaitwa faida. Hapa lazima tutofautishe baina ya faida na riba. Wakati mwingi huo inatatanisha watu kuweza kutofautisha. Riba inapatikana kwa pesa juu ya pesa. Lakini faida ni kuwa mimi nimeenda kule nje nikanunua kitu nikakuuzia, ni maana faida. Kwa maana ya kuwa nitakuwa nimejiexpose na risk fulani. Kuwa nimekabidhi kitu, nimeenda sokoni nikanunua kisha nikakupatia au nikakuuzia. Na tuseme mtu yule amemjengea nyumba ile. Mnampatiaga ile inasemwa pengine kuna deadline, na naambiwa hizi pesa unafaa kuzirudisha kwa muda fulani. Akichelewa kurudisha zile pesa kwa MB na kwa vipi? Kawaida ya kila biashara, kwa sababu tufahamu kuwa hizi benki kule nje pia ni kama benki zingine. Zina utaratibu wake na una namna kufanya biashara. Ikiwa utapatiwa muda fulani, na hii itakuwa ni makubaliano yako wewe na benki, kuwa utarudisha hela hizi kwa muda fulani, kwa hiyo utalazimika kufuata yale masharti uliopewa. Ndio. Sasa tuseme umenijengea ile nyumba, ama nimechukua ile pesa nimeambia nasika mlie gari. Ndiyo. Mkaniambia tunakunulia gari hii, lakini kwa mwezi nne mkuu usharudisha ile pesa. Ndiyo. Ikafika mwezi nne sijarudisha. Sasa mtakuja mtachukua ile gari ama? Kawaida ni kuwa ukishapewa muda, itakuwa mmekubaliana. Ni makubaliano baina ya watu wawili. Kuwa na kuuzia gari, utanilipa baada ya miaka miwili mfano. Ikiwa utashindwa, ikiwa utashindwa kuweza kulipa katika ule muda uliokubaliwa, utaongezewa muda fulani. Ile muda ukizidi, ndio kuna kitu inaitwa penalty. Gharama kwa yale ambayo kwamba umekeuka kile mkataba tulikuwa tumepeana. Lakini kulingana na benki ya Kiislamu, ile gharama hawachukui kama faida. Wao huchukua hiyo na wakatoa kama charity. Sasa hauoni kwamba hawachukui kama faida, lakini bado ni faida kwa sababu wanaipatia tu jina nyingine tofauti? Sio hivyo, kwa sababu mimi nikichukua kwako pesa nikaitumia ni tofauti na nilichukue nimpe mtu mwingine, kwa sababu ni biashara. Nisipofanya vile, inamaanisha kuwa utazembea na majukumu ambayo kwamba ulikuwa umejiweka ndani yake, au ahadi uliokuwa umetia baina yangu mimi na wewe kama mteja. Sasa wewe tumekubaliana ulipe baada ya miaka mitano. Miaka mitano, kama utajua kuwa hamna gharama yoyote, inamaanisha utaichukulia kitu ambacho kwamba haina nguvu, haina uzito. Lakini kumbuka ni pesa ya watu uliokuwa nayo. So wao watachukua zile, watakugharimisha, lakini ile pesa hawatoila wao, kwa sababu inakuwa ni riba. Ina maana watapea watu ambao kwamba wanastahili, maskini na vitu kama vile. Pia tunapata kwamba kila banki huhifadhi pesa zao katika benki zingine kubwa. Ndio. Islamic Bank wanahifadhi pesa zao kwenye banki zingine? Wa benki la Kiislamu kama benki nyingine, wao kuhifadhi kwenye benki lingine, wanaweza kulihifadhi kwenye benki lingine, lakini kwa sharti kuwa hawatopokea riba. Kwa hiyo wanika pale, lakini wakirudishia warudishie bila interest. Kuna masharti ambayo kwamba wao huweka kuwa sisi tunaweza kuwekeza pesa zetu na watu fulani, lakini hatutochukua riba wala hamtatupatia, hamtatucharge sisi riba. Hilo moja. Pili, wale watu watakaoenda kufanyia ile kazi liwe katika biashara ambayo kwamba linakubaliana na sheria. Na pia unapata sio Waislamu wengi wanajua kwamba kuna hizi benki za Kiislamu. Manake hawajaambiwa, yani hawajafanya zile wanasema marketing zao sana. Sasa hawajui benki hizi zinapatikana wapi. Pengine wanadhani kuna mahali tu hiyo benki iko imeandikwa Islamic Bank, ama kuna zingine ambazo ziko ndani ya zile benki ambazo si za Kiislamu.
Hapa nchini tuna bahati kuwa kuna benki tatu kuu ambao kwamba wao wanahusika na masala ya Uislamu, benki za Kiislamu. Licha ya hayo, kuna benki zingine ambao kwamba zina huduma hizo hizo za Kiislamu tofauti na hizi tatu. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wameshajitangaza ya kutosha, ni mtu tu mwenyewe kufanya jitihada yake ya binafsi kwenda kutafuta. Mfano, kuna First Community Bank, ni benki ya Kiislamu hili ambao kwamba ina huduma